Na mtazamaji, nayo familia ya marehemu Jane Mwende, msusi aliyetoweka na baadaye kupatikana akiwa ameuawa na mwili wake kutupwa chooni, imezitaka idara za usalama kufanya hima na kuwachukulia hatua kali wahusika wa mauaji yake. Na jamaa na marafiki waliohudhuria mazishi yake nyumbani kwao eneo la Katangi, Yata, kaunti ya Machakos, walikashifu namna mpendwa wao alivyouawa kinyama kwa kunyongwa bila ya kuwa na hatia. Na Mwende mwenye umri wa miaka 30 alipatikana ameuawa zaidi ya wiki mbili baada ya kutoweka. Na washukiwa waliokamatwa kuhusiana na kifo chake wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu baada ya mahakama kuwapa polisi muda wa siku 10 kukamilisha uchunguzi. Hata hivyo, mshukiwa mkuu wa mauaji hayo bado hajakamatwa. Hii ni mambo mzito sana ukiangalia, na ningaomba tu tusaidiane pamoja. In case of kuwa na mashida kiasi, munisaidie. Those perpetrators, the planners and the executors to be brought on the board na they face the full force of the law. Sisi hatuna mambo ingine, Mungu hapo ndio atazidi na zidi kutubariki.